Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga leo amerejea nchini kutoka Afrika Kusini na kuelekea moja kwa moja katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi. Raila akiambatana na Martha Karua wa na Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa miongoni mwa wengine kwa hutubia wafuasi wao. Mr. Blower ya IEBC ambaye amepiga parapanda. Amepiga parapanda. Ameambia Wakenya waamke. Na amesema kinagaubaga ya kwamba kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 iliibiwa na Bwana Chebukati na makaragosi wake. Tusije tukawachilie ndoto yetu kufa. Bado ndoto yetu iko, inawezekana na itawezekana. Kuleni GMO wa kina mama wa mendevu. Serikali ya kikatili haiwezi kuwa na amani ikiwa hakuna haki. Kinara wa Azimio amesema uchaguzi wa Agosti 9 haukuwa wa kweli na haki, na kuwa madai yake yamedhibitishwa na utafiti wa shirika la Vanguard Afrika uliodai kuwa Raila alishinda uchaguzi kwa kura milioni 8.1 dhidi ya milioni 5.9 za Ruto. The presidential results announced unilaterally by Mr. Chebukati on August 15th were entirely made up by him and had nothing to do with the votes you cast. Raila ametangaza kuwa hataki kufanya handshake na Rais William Ruto kama inavyodaiwa. Wameitisha mimi ati yao jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano ati wanataka handshake. Nini? Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Waziri mkuu wa zamani sasa ametoa matakwa 8 kwa Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Ya kwanza ni kukataa matokeo uchaguzi wa Agosti 9, kutotambua serikali ya Kenya Kwanza, kutotambua William Ruto kama rais wa Kenya, kutaka rekodi za uchaguzi wa IEBC mwaka 2022 zikaguliwe upya, kusitishwa kwa mchakato wa kuunda upya IEBC, kukataa sera za UDA na kuondolewa kwa ushuru unaotozwa kwa bidhaa kama vile unga, maziwa, sukari, vitabu vya shule, umeme, mafuta na ada ya shule. Baada ya kutoa makataa yake 8, kinara wa Azimio Raila Odinga sasa amesema kwamba atafanya mkutano mwingine kama huu katika uwanja wa Jakaranda Jumapili hii ijayo ili kurai serikali kutimiza matakwa yao. Give us in mine K24 katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi.